Yaman, don't welcome back to another episode. Yes, of man. Muze Boga. Na so sorry ya. Tuko apa off radar. Radio ambaye ndiyo ya kusema ukweli kabisa. Inanyorosha watu kama stima. Wapi makofi ya Mzee Jalang'o kwa leo kwa sababu Mzee Jalang'o ametupatia ushindi kabisa. Makofi ya Mzee Jalang'o. Lakini na kwaya. Erwa kama na Jalang'o nyadhiwa. Ndugu yangu kabisa ya teach road. Watu wanyo walishinda sasa. Hapana. Iyo ni kusema mzee wa kupiga kazi. Ya teach road. Tena usiongee lugha nyingi. Leta mambo ya linguistic. Na mimi ni Masai. Ujui kitu ndio. Tena ulichangie. Ah, sikuchangie. Makofi Jalang'o kwanza kwa sababu ya nini watu wa Lang'ata leo waliamua. Wananipiga liki. Wakanichangia anga leo amekuwa mheshimiwa kwanza saa hii ukiita Jalang'o unaita mheshimiwa Jalang'o. Unaeka MHE. Yes. Mwesh. Shimiwa. Yaman, alafu upande wa Kisipi ya ndugu yangu pale Zahiri Janda. Zahiri ando, Master. Alipiga wale watu Alemation. Mara. Aliwapiga kwanza. Aliwapiga nje? Alem. Epiga ile short league. Ama nawapiga ile. Unajua walimuibia last time. Wait, tulia kwanza. Wait, tulia. Unajua walibia ndugu yangu kwanza kura last time. Piga wale waliiba. Pale waliuibia mzee Zahiri Janda kura. Sikieni kwanza vile kunaendanga. Next time. Wacha don't behave wizi. Like that. Munawacha mtu akipata kura yake mnahesabu ya ukweli. Lakini pia ukilala. Tulia bado tujamaliza mambo ya kupongeza wazee. Ama namna gani? Yes. Pigia mzee Nicholas Juma aka mzee Nixo ameshinda pale tiketi yake ileo na nani. Amepiga ile? Halo. Gonga. Makofi ya mzee Nixo. Tena moja ya murwa ile moja sasa. Makofi tena ya nani ndugu yangu? Don Bosco Kichana. Makofi ya Alan Chesang. Seleta pare kandila. Kuko na watu wangu wote. Oh, walikula kabisa. Makofi ya super, sasa ni super, alikuwa super center, sasa amekuwa super governor. Sakaja. Huyo alikula. Yapita nango dipo. Ango, acute ango. Yes. Yes, man. Bado yuko watu nataka big up. Lakini mzee. Hai, kwani mabishita kwa watu walipiga ile na ile ango? Halo, mimi ni Boga. Ama waliwapiga ile ango dhita. Paka wacheze vizuri. Ndi wakae town. Tukae town pamoja, tukae tena na furaha. Hai. Eh. Jumano umepiga leo yuka la moja murwa. Unasikaje koloni mzee? Koloni ya kinyota. Eh? Metoka kule Dubaila. Unasikaje mzee? Hey, mekula cruising. Mekula cruising kabisa. Hii ni ya sai. Okay. Town. So umesema koloni mepanda ndege. Panda ndege alafu. Ndiye pesa ngapi hii? Mzee, mikrofoni yako ni kama iko wiki kidogo leo. Unasikia mimi nasikia kuna ka sauti nasikia hapa mzee. Usiwaze pia kwa technical master. Sikudanganyi producer. Unasikiaje master? Hebu njoo kidogo. Iko sawa. Piga mask mzee wasikujue sura yako akakuiba. Iko chini ya maji kidogo. Iko vile inafanya ngrengreng. Yes. Hii mic yake. Hebu angalia mwana master. Mzee sikiza hiyo mic. Sikiza hiyo mic. Hebu ongea. Mambo ni mengi. Muda na mchache lakini tasogesha muda. Ni kama ilikuwa imeanguka ilifanya krang krang. Iko sawa. Iko sawa. Sawa, tuendelee basi labda ni masikio. Ni mambo ya technical. Unajua mimi ni mwana, unajua bro nimefanya sound eh? Umefanya sound? Na sasa hivi unafanya nini? Sasa hizi niko sound engineering. Sasa sikiza mzee. Yes mzee. Ile kitu sasa hata nimefanya ni kuja leo. Yes mzee. Kabla tujaongea mambo mengi. Yes mzee. Sikiliza kwanza. Hiyo ni sauti ya nini? Ngoja. Sikiza hiyo. Hiyo ni ya Kibe sasa tunataka tutaandike Kibe zima kila kitu. Kila kit. Piga Kibe yake ya kichwa. Usianze kuua watu. Kibe anafaa vurutwe aletwe hapa. In fact. Yes mzee. Kibe sasa is not a normal human being anymore. Oh, alichizi. Amegoroka. Alilamba ile koko. Amegoroka mzee. Mimi naomba mzee Big Ted akiingia pale Marekani. Yes mzee. Tafadhali mzee Big Ted kwa heshima yote ya hii nchi. Yes. Tafuta Kibe, shika yeye, funga kwa gunia huko Amerika, rudisha yeye hapa nyumbani. Amtume na nini? Amtume na parcel. Hey. DHL, aweke kwa DHL kwa sababu yeye hata hana akili ya kukaa kwa gari kwa ndege. Asikae kwa ndege kwa sababu tena. Anaanza kuongea eti Jalang'o umeanguka utarudi kwa media. Wewe ndio. Halo. Halo. Wenzako wakishinda
kama wewe ilikushinda manake Kibe unajua aliwahi kusimama huko mbunge huko Lang'ata alipata kura moja yake tu hata girlfriend alimbwaga. Alimpiga alem. Alemmission. Sawa mzee. Aweko kwa pasa la rudi hapa tutaandike hapa live and direct pale Uhuru Park tunagonga. Tupigaje? Tupigaje? Kwa wacha. Utaua Kibe. Tena utaua. Baka akuje hapa. Leta hiyo Kibe hapa. Wewe uko na machungu na nini? Mara amesema sijui bahati, sijui nini. Halo, Kibe wewe uko chini. Hii vita iko hapa. Uko mzee. Tafadhali, uko chini mzee Kibe uko. You are gone, forgotten. Kaa huko, tafuta kazi hata kama ni ya kumop kwa hospitali. Marekani kule, utapata kazi. Lakini kuna ngepa moja anapiganga siku hizi. Ngepa gani? Baka anaipiga kama mask. Anaiteremsha kama unajua wale waso hata watu wa miwani watu wa miwani tafadhali kama kuna mtu anauza miwani pahali karibu na Kibe mpelekee pair 6 mimi tamnunulia ndio change hii Monday Tuesday anavaa zile moja zinakaa kama za zile sokoje eh apiga moja ya sokoje unajua sokoje ni gani eh ile nakangani kama inalipuka ile moja mbaya ama tulipoe mtu kabisa tulipoe ai ai goja Musame. Wacha Musame. Sipiga tar. Bosa blank. Sasa. Lakini ako chini mchekele tu kidogo. On to the next one. Muzetu sikaka kwa story moja sana. Manake sasa pia huko nyumbani watu wataboeka na sisi. Na pia watatuchenjia anga. Watatuchenjia anga tena watachoka na sisi. Mimi sasa. Yes, mze. Kwenye pita zangu za mtu. Najua mimi paka niangali nina hafanyika mtaani huko mtandaoni na nini na nini. Yes, mze. Leo napiga na kikombe moja safi. Unaonaje mambo nimechange anga? Nimechange juice nisikunywe sana. Oh, mililitas unapunguza mililitas. Tafadhali. Sisi wananchi watukufu wa Kenya, tafadhali. Yes. Nawaomba kwa moyo. Umesema tafa. Tafadhali. Nawaomba tafadhali. Yes mzee. Hii mambo ya kula pesa ya wanasiasa. Alafu tena umpiga alem. Tena mnawapiga alem. Ikiwa kwa debe unachukua mtu mwingine. Mnafanya watu wanapata ulcers. Wengine wanaanza ku Google bei ya kununua kamba. Mtu akijinyonga na akufa dakika ngapi? Tena anataka kuandika will. Tena anaanza kushangaa tena ile mkopo alikopa ili awapatie hii mpesa ya kuwa honga ndio mumpe kura atalipa namna gani? Tena akufe lini? Anataka kufa lini? Anapanga ili yani mmefanya wananchi wa Kenya wengine wanatamani kujinyonga. Wanadokwa. Wanataka kudokwa. Yani mmewapiga alem. Mfukoni kabisa. Lakini mzee. Iko mzee moja. Aito mzee nani? Kidinji. Mzee Festus. Papa Festus. Kidinji. Mnafanya Papa Festus aliuza paka iPhone yake. Anaanza kujere. F and K. Amejimulika pale kwenye mtandao na simu ya Chinese. Paka kichwa yake na kama mayai. Inaka kama Angodhita. Angodhita. Anasema nyinyi people you promised me mkamuita paka muheshimiwa na bado hajapata kiti. Labu alisema. Bro, naniuma bro. Bro, sijaribu kuletea mambo. Akasemaje, he? Sijaribu kuletea mambo. Akasemaje? Festus. Alisema ile shangwe alikuwa anapokea pale kwa meetings. Hata Nderemo. Eh. Na ile Nderemo alipata kwa ballot. Iko inacheza hivi. Oposeta. Inaka kama ule mama, macho ule mama tulipatana naye. Ule mama alisema? Alifanya namna hii. Eh, mja. Hey! Albu sema alisema je? Eja? Rasta. No, rasta. Hey! Mwanya, Papa Festus mnamfanyia hivyo sasa surely. Kwa nini mnakula pesa Papa Festus? Papa Festus ame hapa. Mzee Papa Festus. Ukula mchanga. Na hapa tena nimejiuzulu mambo ya siasa kabisa. Tena mniue. Mmefanya mnaniita mheshimiwa mpaka kuna watu wamemwandikia SMS hai wanamwambia mheshimiwa. Mheshimiwa ni wewe. Mheshimiwa nitumie 150 nilikupigia kuna mpigia kura mimi gani? Waje nikuita. Waje nikuita for example. Mheshimiwa. Mheshimiwa gani? Mheshimiwa. Wewe. Chunga sana hiyo jina unaniita. Ama nikutandike. Utaua wananchi. Tena kura ije. Wananchi wale wananchi walikula pesa Festus, Papa Festus ili yenu msiduri kukone watu. Utaua wananchi. Wacha niwapige tena ya kichwa.
Haya, atakupa. Wacha, wacha, wacha. Watakupa. Mza tupe playback. Fanya hivi. Lakini, Olan, kama upende mtu. Mwambie tu kweli. Okay, kula 500. Akikuja na pesa mwambie tutafadhali. Muna mwambie tutafadhali. Mzee, wacha niseme. Wacha nionge. Kama una upende mtu. Wacha mtu atakule. Kula basi hata 500. Tena usikule 10,000. Ama 20,000. Na utapigia mtu kura. Pika kula basi 200, 500. Lafu useme. Hata siku ingina kikupea mwambia. Hey bro. Siku hapa. Kwa leo. Naomba tu msamaha kwa sasa. Lakini. Tia tu unakule 10,000. Tena upige kura. Tafadhali. Tena mwanasiasa akufe. Tena mumchenjia anga. Sasa leo mnamfanya. Unazani huyo mtu nalala na roho inatoshana na mna. Bro nimeona amepiga shati moja ya white ya peace. Anaongelesha watu kwa ubaya. Lakini amepiga shati ya white. Sasa namaanisha sina ubaya lakini. Niko na ubaya. Umemfanyia vibaya. On yes. To the next one. Yes, so kitu ile imenibamba tena leo mzee. Kwenye pita zangu mitandaoni wase wote walianguka kura wamekubali. Yes mzee. Big up kwanza DNG. Ameshinda pale Woodley. DNG ameshinda alafu competitor mwenzake alikuwa one of our best Gabu. Friends Gabu. Yes. Unajua Gabu ni mtu wetu na alikubali kushindwa mapema. Kama stima. Akungoja mambo mingi. Yaani mbona? Mimi nimefurahia raundi. Okay. Vile watu wakishindwa wanaitika mapema. Mapema. Walisema mapema ndio best na watu wanaitika mapema. Yes man. Yes. Kwa sababu tunapenda inchi yetu kuliko vile tunapenda cheo. Pia kuna ule jamaa aliitwa Nixon, sijui nani ulalanga Korili. Alikubali mapema. Pia alipiga saluti mapema. Wala kwanza wapigi sahi saluti. Wanapiga ile ya China ile. Wanapiga ile ya Korea Dabolia. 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 Wapiga moja murwa. Kabisa. Na hiyo ndio ya muhimu. Yes. Ukipiga hiyo double. Tunakusamea pia kabisa na tunakupiga saluti kama 9 sasa kama hizo. So hiyo ndio kitu ya muhimu sana pia mimi imenibamba. So but manze election this time manze imekuwa smooth. But lakini sasa hivi unajua tumeangalia screen hapa. Mzee ameenda mbele. Tena imeuma. Tena imeuma. Mambo inaendelea vizuri. Yes. As we are saying right now mzee Jacob ndio ako mbele. Amekula na 4.7. Yes, alafu na mzee wetu Ruto ako 4.5. Yuko 4.5. Yes. Bado wanaendelea kwa sababu kura. So kwa sasa maamuzi itasemwa mara ya mwisho na mzee Chebukati. Anapiga ule? Mzee Chebukati ndiye atapiga. Lakini amekula bacon. Mbona bila amekula bacon? Ako sawa mzee. Kula bacon moja na kama street fight ile. Jet fighters. Piga paka na kamera moja alafu nikaona ina meremeta metu. Ndio hivyo mzee. Amekula bacon. Au kwenye highlights. So ule ndiye ako ndio nakula sasa hivi kwenye mtandaoni wa kijamii. Ndio nakula. Ako kwa highlights. Yaani ako highlights sasa hivi. Na bado lighting company hapa kwa headquarter. Nalu inakula kabisa. Kabisilia. So tunampigia saluti. Lakini mlikula pesa wa Jakoya Shua limasleku ni mkamudanga. Tena mkampatia. Tena hata mmoja mfikishie 1000 yake 50. Shua li. Kwa nini mnafanyia wazee hivyo? Shua. Mbona nyinyi masleku hivi mnadanganya huyo mtu na watu wavuta banki? Mmevuta banki mkasahau kipande. Na nilikuwa nimewaambia mapema. Hai. Unakumbuka nikisema watu wanadanganya mzee wa Jakoya? Kile amepiga ule mwingine na slide light. Landslide. Alisema kwa alitweet pale. Wa ule mwingine wachana naye. Hapana, Jakoya alitweet akasema. Anaongelea kuhusu mzee wako nyuma. Watu wako mbele. Zilikuwa farasi mbili na punda mbili, lakini punda moja ilikuwa na mizigo ingeweza kukimbiza na zile punda zingine. Kwa hivyo Jakoya ni punda haikuwa na mizigo mingi, ule mzee ni punda imewekwa gunia mbili ya makaa. Sasa haiwezi kimbia sana. Farasi sunaona mali ziko, farasi ziko 4,000,000. Hawa wengine wako maelfu. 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 Gini bro. Unajua ukipewa kura wa Jakoya, uwezi nunua hata kipande cha shamba. Kwa sahi? Hata simu ya Chinese. Bado. Ile simu? Ile simu ya button moja? Bado. Labda ile ya kidogo kabisa, ile teknilia. Halo. Mama, but anyway, everything is okay. Tuko dakika ngapi mzee? Tuko dakika 99. Oh, 10 na? Oh, nice, all right. Asante. Lakini mzee, mambo imekuwa mengi hapa, but manzee tuna big up kila mzee, manzee ame come through. Na ame keep your calm. Unajua bro? Yeah, keep calm, keep calm, keep calm. Keep calm. Keep calm. Yeah, keep calm. We did our part.
Right now, yes. It's just us to remain. Bro, hii mkono yako inakuasha sana. Alafu, kuna vile unaweza shika hii. Shika hapa basi. Unaniumiza bro, nimechoka hii sana. Okay, nasema kitu mzee. Keep left unless you're overtaking. Ni kama uko highway. Hata tena ukianza kukuja tena hii side nyingine ya right tena utaka kugongwa. Kama jamaa mwingine tuliona. Unakumbuka ile jamaa tu juzi niliona ule jamaa. Anataka kugongwa alemeshe. Ana swing hivi. Na ndudhilia. Tena jamaa, hey, tena kajiuliza. Tena huyu jamaa anataka kudhokwa ama ndio anataka kuwa sawa. So manze, keep left unless you're overtaking. Kwa hii maisha, keep left. Yani, ukikeep left unakuwa calm. So keep calm. Stay safe. Yeah man, make everything great. Yes, from I am. From the gate, you don't know, say badness. Straight. Yeah, yeah. I tell. Shop leo iko smooth. Sio iko smooth kabisa ina. Inateleza kama avocado. Mimi kuna watu marafiki zangu kadhaa bado naongojea results zao. Kuna rafiki yangu mwenye to Governor Patrick Musimba. Ako pule Patrick Musimba yuko kule Makueni bado naangalia kura yake inaendelea vizuri. Tunangoja nione results zitakuwa namna gani. Yeah man. Pia kuna rafiki yangu mmoja Senator Anwar. Olam County. Yes. Bado tunaendelea kuhesabu. Pia kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Kibagendi. Kiba. Yeah, yeah. Kule Bosongo. Bosongling. Bosongo Saito. Chituka, Bosongo Chituka. Bosongo? Bosongo Chituka. Kakolinga, kanyama songo. Hapana, wacha hiyo vitu ujui ndugu yangu. Wewe, kwenu kusamburu, kwenu watu wapiga kura bro? Kwetu. Ama ujui mtu wote anasimama huko? Bro, watu wapiga kura. Listen, si mambo ya connection. Mimi niko connected na other wire, na kila kitu, na live wire, na kila kitu. Mimi ndio vuju. Mimi ndio antenna. Ama unasimama governor, na huko wewe kwa ballot. Sasa siwezi pia tena. Tunangoja pia bahati. Ile moja murwa. Ama utapigulia jana shot. Tunangoja tusikie. Vile utasema ndio tutasikiza. Lakini kulingana na time fulani niliona walisema tena kuna jamaa alienda pale akapiga ile rigging. Akagonga ile ballot hivi. Gonga ballot ikafungoka. Kura ilikuwa imeandikwa bahati, kura ilikuwa imeandikwa ule mwingine na ile ilikuwa imeandikwa ule mwingine zika mixing. Sasa unajua hapo ndio exchange of elimination na kamia. Yeah man. So hatujajua mpaka saa hii. So maybe in the next few hours tutakuwa tunajua nani alilem watu wengine. But anyway, bahati na wase wengine, kuna ule jamaa mwingine alikuwa ameitwa ndio wa madhare ule. Madhare? Sumali bahati na. Pia Ekodida ameshinda mzee, msanii wetu Ekodida. Ameshinda MCA Madhare Northward. Sio? Yeah. Yeah man. So big up yourself one more time Mr. Ekodida. Boss a blank for you. CMW. Round of applause for him. So big up on yourself everybody. Inaitwa Off the Radar na mzee Boga. Yeah man. Na mzee Sosoria. Tuko hapa ndani ya nyumba. Ja leo tunaguza tu. Leo ni kugusa. Unajua saizi watu wako busy. Pia tusiende tusiende tena topic nyingi. Tena watu change anga. Tuko tu hapa. Tunaenda pole. Taratib. Walakin, musubscribe kwenye channel yetu mpya. Inaitwa nini? Off Radar Buga Sosoria. Yes. Yeah man. Lakini Buga kwa luku leo umekula. Mzee niko summertime. Unajuelewi kitu. Ama hello. Ama watoto wako uliniambia ama ndio wamefanya. Watu sana wamefunga shule wako summer time. Wanafaa kuwa Europe. Ni vile sasa mambo ni election alafu visa na mambo yote na mambo mingi. Imetu confuse kidogo. Sasa leo unachezea summer hapa. Tunacheza summer. Sasa na tuna adapt. Chauvent. Lakini jua leo meltema mbaya Chauvent. Hello. Hiyo ni sinema ya kesho. Chauvent. Ei, kata kitu mzee. Asanteni sana manzee kwa kutuwash leo. Mambo ni mingi, muda ndo mchache, lakini tutasongesha. Yeah man. Sababu Off the Radar tuko on kama stima na umeme. Yeah man. Shemeji. Shemeji hapa. Hapo.